BBI Kenya! BBI Kenya! Makofi kwa Jule! Sasa wamebaki wawili, alafu baba ni mwalike ahutubie wananchi wa Voi na Taita Taveta. Mko tayari? Mko tayari? Mwenyekiti wa chama cha ODM kika moja Tairo. Asante sana governor. ODM. Sema tuko tayari. ODM. ODM. Kama wana ODM na watu wa Voi, tuna furaha kubwa kumkaribisha baba hapa. Kinara wetu wa ODM. Baba karibu nyumbani. Taita Taveta ni ODM zone. Uliza hapa. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Taita Taveta ni ODM zone. ODM ni chama kubwa, ni chama nzuri, ni chama ya manufaa kwa sote. BBI ni mtoto wa ODM tukishirikiana na wale wengine. Kwa hivyo tunawakaribisha wageni wetu pamoja na kinara wetu Raila Amolo Odinga. Na nawaeleza watu wa Taita Taveta. Iko mchezo hapa kwa kusema mtu mmoja ni bora kuliko chama. Hakuna mtu anaweza kuwa bora kuliko chama. Kwa kuwa hivyo basi, kama mtu ni mzuri tunamuingiza ndani ya chama kizuri, na ndani ya chama kizuri ni ODM. Ni sawa sawa. Ni sawa sawa. Tunawakaribisha wote, mlango wa ODM uko wazi. Karibuni sana na Mungu awabariki. Baba karibu, baba uko nyumbani. Asante sana governor. Ebu nipatie, nipatie Davida ya Nyavuroa. Ebu sikireni, ebu sikireni. Davida ya Nyavuroa. Nimshaba samboja. Davida ya Nyavuroa. Nimshaba samboja. Asante, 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 asante. Deputy Governor wa Taita Taveta Majala Mulagui. BBI oye! Voi oye! Raila oye! Samboja oye! Vijana oye! Niko hapa kama naibu wa governor na furahi sana kumkaribisha baba pamoja na governor wetu. Mbaya tunasema tano, tena, tano, tena. BBI iko na manufaa makubwa sana kwetu. Hasa hapa Voi vijana wako wengi sana. Wengine wanaenda shule, university zimejaa, TTU pamoja na CIT. Vijana wakujituma na biashara, mmejaa hapa. BBI inaleta manufaa kwenu. BBI nasema lazima msaidiwe na mambo ya health. Na mkimaliza msilipe kwa miaka saba. Zaidi ya hapo mkifungua biashara msaidiwe pia na grant. Ifanye kwa kazi hizo. BBI lazima tuiunge kwa sababu tunaona manufaa kwa kina mama. Hivi nikisimama hapa Taita Taveta tusha implement BBI. Kwa sababu huyu mwanaume. Mimi nani? Mwanamke. BBI hiyo. Sasa tunataka usawa kule juu bungeni. Tunataka kuona kwamba wabunge wakichaguliwa kama wamama hajatosheleza hapo waongezewe hapo. BBI inaleta hiyo yote. Nani anasema BBI? BBI! Vijana BBI! Akina mama BBI! Asanteni, barikiweni. Mama huyo. Mama huyo. Muko taira kwa agomo sasa. Muko tayari. Muko tayari. Sure. Raila Tibi. Raila Tibi. Uhuru Tibi.